Sasa nimekuja chai yako sana. Leo sasa nimekutayarishia ile chai unapenda. Umeenda kazi ukiwa umeshiba, ukiwa umefurahia. Amaji. Kwani uongee? Karibu, karibu chai. Kwani unanikosea heshima? Babe, kwa nini unanikosea heshima? Hizi mikate umeleta hapa ni mikate yako, mimi sioni mikate yangu. Kwani kuna mkate yangu na yako? Mimi nilikwambia vile tulikutana vizuri hata tukidate nikikupeleka huko kwa mstuni nikakwambia vizuri, mkate ya juu na ya chini ni mkate yangu. Mkate ya juu na ya chini mimi sioni hapa. Si nimekula, mimi nimeamka na cha, nikakula tu niko kitchen. Mayo, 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 mayo. Hii ni kama umenikosea heshima kabisa. Una mkate ya juu na ya chini unaikula na hii kitu nilikwambia vizuri na nikakwambia mkate ya juu na ya chini mimi ni yangu, mimi ndo nakula. Bibi, kwani umeamka aje? So hapana, wewe ndio unaharibu mood yangu. Mimi nimeamka tu vizuri, hata nimeamka leo nikiimba worship. So maana nimekuwa naimba tu worship song pole pole. Sasa hii unaona ni vitu gani unanifanyia hii? Ni sawa, ni sawa. Nimeamka nikiwa na njaa nikakula ya juu na ya chini. Kunywa chai pole. Hii umenikosea heshima. Umenikosea heshima kabisa. Hii ni mikate yangu unafaa ukule na watoto, hata tupata watoto hao ndo wanakula hii. Mkate ya juu na ya chini mimi ndo nakula. Ai babe, tunaongea mambo ya mkate kwa nini? Mkate ni mkate. Kama utaki nikulange kwenye nyumba, usiniambie tu basi nikuwe nanunua mikate zangu huko nje mimi nakula. Hapana, pole. Basi kula hii. Hiyo ni taboo. According to our family na according to where I come from, this is a taboo. Mwaka 1972, nyanya yangu akaenda akanunua mkate. Na kelele yake haraka. Akakula mkate ya juu na ya chini. Babu yangu si alimlaani mpaka saa hii. Alilaaniwa, hata mimi naweza kufanyia kitu kibaya juu ya hii mambo ya mkate. It is a taboo where I come from. Sasa mbona unashout? Nitashout. Juu hiyo story, utakula hii mikate na mimi sikuli kitu kwa hii nyumba tena. Don't call me babe. Pole, yake. Sasa, acha niende kwa hii. Wezi sikia simple instruction. Okay, sasa simple instruction kama ya mikate wezi sikia. Na vitu kubwa kubwa utasikia. Okay. Vitu kubwa kubwa utasikia sasa. Sasa, si nikikutoa hapa na Nairobi nikupeleke Ushago kwetu. Si utafika Ushago ukule nini? Ukule chakula yenye baba yangu anafaa kule. Na ndio unasema hii ni mkate, nimesema pole. Si nimesema tu. Rudi kwenyu wakufunze kulisha mwanaume. Toka. Usikasirike babe. Hiyo mikate ya juu na chini inapea mwanaume nguvu. Tulia. Hata marafiki zangu wakijua ati huyu jamaa girlfriend yake anakulanga mikate yake ya juu na chini, anakulanga tu mikate nyingine. Itakuwa nini? Tulia. Kaa chini babe. Wewe you are not ready for money. Toka niende. Babe, kaa chini. Sasa unaniachia chai hapa. Sasa tunakosania mkate shwali. Babe. Don't want to. Babe, onja hata chai. You have rain. You have rain. Maendelea piga chai yako coffee huko.